imekuwa si sahihi. Faisal Salum Faito Dabdaba. Ana option ya Faisal. Jezi Moloko ika kona ndani huku. Kwaza kichwa na kuondoshwa. Faisal. Kimakosa ameshaitoa lakini usieta naiweka ndani kule. Makwaya na Juma Bigo. Faisal Salum. Ni eneo lake. Katika nafasi nzuri weka mkwaju kule. Najib Ligomba. Atafuta mtu wa kumwassist. Wanavurugana wenyewe. Jaribu kwanza. Bwana amepita. Mayele. Amewahi mwenyewe. Pesa. Pesa. Safe Edin Kawi very nearly made it too, but that was the Feito Top Dumba. Feito Top Dumba.